wa Eastleigh na Old Town Mombasa zimeanza kurejelea hali yake ya kawaida baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kusitishwa kwa marufuku ya kuingia katika mitaa hiyo. Hata hivyo, wafanyabiashara wengi wanalalamikia idadi ndogo ya wanunuzi huku wakiwa na matarajio kuwa biashara zao zitarejea vyema wiki ijayo. Mwanahabari wetu Zablon Masharia na taarifa hiyo kikamilifu. Ni mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, hali ya kawaida ikianza kurejea baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusitisha makataa ya kutoingia na kutoka eneo hili. Biashara zikianza kurejea hali yake ya kawaida, wafanyi biashara sasa wakiwa na uhuru wa kuingia alfajiri na mapema tofauti na ilivyokuwa. Na wakikupata, hata kama utaonesha business card na ID, watasema aje umetoka Embakasi kuingia biashara huku. Watataka pesa, wapatie 50, wapatie 100. Lakini idadi ndogo ya wanunuzi ilishuhudiwa katika siku ya kurejea kawaida katika mtaa huu. Wengi wa wachuuzi sasa wakiwa na matumaini ya kurejea kwa biashara kama kawaida. Lakini sasa tunatarajia kidogo mazuri kwa sababu Eastleigh kwa Eastleigh alikuwa kidogo kazi ilikuwa imeenda chini kabisa. Hata hivyo, wangali wanalalamikia kutofunguliwa kwa mipaka ya kuingia na kutoka jijini Nairobi sawa na Mombasa, wakidai wengi wanunuzi wao wako nje ya jiji. Bado tutarajia kazi kurudi juu watu wa kaunti wa kujisili. Sisi ile biashara yetu inategemea watu wa kutoka kaunti, si ati kaunti ya Nairobi peke yake. Yes, kwa hivyo ikifunguliwa vizuri ndio kazi itarudi, lakini sasa hii hatuna hiyo raha ya ambayo tutakusema ati kazi itarudi haraka. Hali ni sawa na hiyo katika mji wa Old Town Mombasa. Shughuli sasa zikianza kurejea hali ya kawaida. Ni mji ambao pia ulifungwa baada ya majuma kadhaa kutokana na maambukizi ya corona. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kwa upande wake amewashauri wakazi wa maeneo haya kutolegeza kamba katika kufuata maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kukabiliana na ugonjwa wa corona. And I want to appeal to the residents of the four areas not to become complacent and abandon all the containment measures. Any behavior to the contrary is likely to roll back the gains that have been made so far. Baada ya wakazi na wafanyi biashara eneo la Eastleigh kubanwa na kiu cha kufanya biashara kwa siku 31 zilizopita, sasa ni ishara kwamba biashara zinarejea pole pole, ila sasa ni wajibu wa kazi eneo hili kuweza kufuata sheria za Wizara ya Afya, kuweza kutumia sabuni kama hii na maji ili kuweza kunawa mikono ama kutumia vyeuzi ili kuweza kuzuia msambao wa virusi vya corona katika eneo hili. Zablon Masharia, TV47, kutoka eneo la Eastleigh, kaunti ya Nairobi.